Mavedi, mapedi, mahedi. Mavedi, mapedi, mahedi. Route ya kwanza, route ya kwanza. Route ya kwanza, route ya kwanza, eh. Kangede, kangede, kangede. Route ya kwanza 18 mrazi alipono wakiwa mebleki. Orosho ya pili na target bado ops kwa 10 kungori. Kinene ko evi kangede lisleki liba kitu lana kumteki. Kejene sweet mavedi mapedi colliding heading and looting. Route ya kwanza 18 mrazi alipono wakiwa mebleki. Orosho ya pili na target bado ops kwa 10 kungori. Kinene ko evi kangede lisleki liba kitu lana kumteki. Kejene sweet mavedi mapedi colliding heading and looting. Attention attention, luku ni moja ya tension na nikiinzagi kwa session. Mambati ilo gombo na ngepa ya ngeso. Mrazi kwa mention, alitoka kehuti kusikia tuko west. Kona za pension, musli kisana nikio na tenje na hang. Kemba ule snitch, umpute tumstitch. Maidani ya giz kupiga tisa ando biz. Kila jeshi na weed, dunga ngota umabling. Kuwatoja madule kifota mafiding. Kupaj na kuzira da chafu ikirid. Up supporting ground bloody sing. Kusnacho kistream di orianya street. Kila place ele tape jumtani ya wazizi. Breaking news you head kila TV. Ati almost want of pinches. Guinness book all chart to take in. Claim your post juice in the OG. Katelo, El Chapo lately chanting Juni Mamorio. Kanimboka, Nita Apollo magazine juke election ya Rambo. Route ya kwanza 18 mrazi alipono wakiwa mebleki. Orosho ya pili na target bado ops kwa 10 kungori. Kinene ko evi kangede lisleki liba kitu lana kumteki. Kejene sweet mavedi mapedi colliding heading and looting. Route ya kwanza 18 mrazi alipono wakiwa mebleki. Orosho ya pili na target bado ops kwa 10 kungori. Kinene ko evi kangede lisleki liba kitu lana kumteki. Kejene sweet mavedi mapedi colliding heading and looting. Sanya kwa bar, zote za mra, seli juu jeshi ni ya wanga. Kesho na plan, tena kwa bank na round na crew ya panga. Ongeza ngata, jaza irori to close kwa bro matanga. Sifa ni real, sifa si clean, sifa tunajua ni ya wana. 60 shots kwa kichwa, bonga bayo to kuficha. Na sinu walipiga picha, no tracing cupping, kute base niki vibing. Idhani ya geez, vibing, idhani ya geez, swiping. Route ya kwanza 18 mrazi alipono wakiwa mebleki. Orosho ya pili na target bado ops kwa 10 kungori. Kinene ko evi kangede lisleki liba kitu lana kumteki. Kejene sweet mavedi mapedi colliding heading and looting. Route ya kwanza 18 mrazi alipono wakiwa mebleki. Orosho ya pili na target bado ops kwa 10 kungori. Kinene ko evi kangede lisleki liba kitu lana kumteki. Kejene sweet mavedi mapedi colliding heading and looting.